Hujambo mpenzi mtazamaji wa Mako TV. Karibu tena katika kipindi chetu cha leo. Leo nataka kushare vitu vitatu ambavyo nimejifunza kutoka kwa Frida Homestead Farm. Kwa wale ambao wasiojua, Frida Homestead Farm ni shamba ambalo linamilikiwa na madam ambaye anakuza almost kila aina ya wanyama unaowajua. Pale nimekuta kuna mbuzi, kuna kondoo, kuna kuku, kuna sungura, kuna bata, mpaka kuna bata mzinga ambao ni wa kila aina. So kwa pale mimi kama aspiring youth ambao natamani kujifunza na kuingia katika kilimo na ufugaji zaidi, nimejifunza vitu kadha wa kadha katika siku ambao nimespendi na madam huyo hapa. Kwa kweli ukifika katika shamba lake katika Frida Homestead Farm kabisa hautatoka kama ulipokwenda. Nimetumia siku moja tu ambapo nimekuwa naye yule madam, nikatembea kwenye mashamba yake. So vitu vitatu ambavyo nimejifunza zaidi ambazo tulijua before ndio hivi hapa. So kwanza, kabla siendelea kutaja vitu vyenyewe, kama hujasubscribe, naomba subscribe katika channel yetu ya Mako TV ili endelee kupata video nyingi zaidi ambazo zinahusika na kilimo, ujasiriamali na vitu vyote vinavyohusika na ujasiriamali kwa ujumla. Baada ya kupata taarifa zake madam, niliamua kufunga safari na kwenda katika shamba lake kujionea ni kipi kinachoendelea, ili niweze kujifunza na kupata maarifa zaidi kwenye kilimo na kuachana na theory zaidi kwenda kwenye practical session, ambapo ndo yeye anafanya vitu ambavyo mimi kama mimi napenda kuvifanya na nimekuwa nikifanya hivyo kwa muda. Kitu cha kwanza nilijifunza kwa madam ni kwamba ni kupunguza gharama ya uzalishaji. Tusisahau jamani kwamba kama unafuga au unafanya shughuli yote ya kilimo, imradi unataka kupata faida, ni kwamba kuna gharama mbalimbali ambazo lazima uziweke ili kulani mradi wako. Kwa mfano, pale kwa madam kuna zaidi ya mifugo 4, yani variety tofauti za mifugo ambazo anafuga. Kuna mbuzi, kuna kondoo, kuna bata, kuna sungura, kuna pia wafanyakazi ambao hao wote wanahitaji kula ili kuendeleza mradi. So unapunguzaje gharama za kuendesha mradi? Cha kwanza, kwa sababu ni chakula, na kama una ardhi unahitaji kwanza kuzalisha vyakula ambao vitokea na wanyama pia na binadamu ambao unaishi nao. Kwa mfano, pale kwa madam nimeona kwamba kuna mahindi, kuna matunda, kuna mboga na kuna aina tofauti ya vyakula ambavyo moja vinahitajika na wanyama na pili vinahitajika na binadamu wenyewe. Kwa kufanya hivyo, na hivyo vyote vinazalishwa na wafanyakazi wenyewe. Kwa hiyo inasaidia yeye kama yeye kukati cost, kupunguza gharama ya kuendesha mradi. Wote tunajua kwamba gharama za vyakula kwa ajili ya kulisha wanyama, whether kama kwetu kule zamani zai kwa kuona hapo na au mnyama wote pale, kila siku vinaongezeka bei. So kama ni mkulima au mfugaji ambao unahitaji kupata faida, lazima gharama anafuga kama kuku pia na kupata faida kubwa zaidi ambao kuna. Hicho ni kitu cha namba moja ambacho nilijifunza kutoka kwa madam, ambacho of course sikujua before kwamba lazima uangalie cost ambazo mara nyingi sana zipo kwenye ulishaji wa wanyama. Hicho ni kitu namba moja ambacho ya kitu namba mbili ambacho nimejifunza kwa madam ni kuongeza thamani. Ukifika pale Frida Homestead Farm, hakika utashangaa sana na hutaamini kwamba kicho, kwa sababu unaongezaje thamani katika mazao ambayo unazalisha wewe. Of course usije ukauza raw produce unless ni kwamba hauna alternative, lazima uuze mnyama ambaye anaishi. Kufika pale kwa madam, nikafika mpaka sehemu ambapo kuna duka lake ambazo anauza nyama, yani nyama sio kwamba ni processed nyama, lakini ni nyama ambazo ni zenyewe original, lakini ni kwamba kuna freezers na friji tofauti ambazo kwamba anakata zile nyama na anapima. Ni kama butcher lakini advanced kidogo, kwamba ana freezer, ana friji tofauti ambazo zinatumika kutunza nyama kwa ajili ya
kwa sababu unajua kama unaweza kachinja kama ni mbuzi lakini asiishi kwa siku hiyo. So unaendeleaje kuishi naye kwa muda kadha wa kadha? Ni kwamba uongeze siku zake za yule mnyama yake kuishi kabla haijapata shida au shelf life. Kwa hiyo ni kitu ambacho pia nilijifunza kwamba lazima, kwa sababu alinipa mfano kwamba kuna watu tofauti ambao walifika maeneo hapo wakafungua bucha, lakini bucha zile pale hawakuweza kuendelea nazo kwa sababu ukisoma kwamba tabia waraji au kusoma behavior ya watu wengi ni kwamba nyama hawatumii kila siku. Kwa hiyo lazima kuna siku anakuja, siku nyingine, na sio kwa muda wote sawa. Kwa hiyo lazima kuongeza thamani kwa staili kama hiyo hapo, pamoja na kufunga vitu vya namna. Kitu cha tatu ambacho nijifunza ni kwamba kutafuta soko la mazao ambayo uko nayo, whether ni wanyama au ni mazao kwa ajili ya chakula. Sasa ni kwamba tunazalisha vitu hivi hapa kwa sababu ya biashara, sio kwamba kwa sababu yetu wenyewe. So nilichojifunza kutoka kwa Frida Homestead Farm ni kwamba yeye ako na soko lake tayari, kwamba kuna watu tayari, na anasema kwamba demand ambayo soko lake liko analo ni kubwa kuliko production yake, na hicho ndio kitu ambacho kwa mjasiriamali ni kitu ambacho of course kina impress, na ni kitu ambacho kila mtu anahitaji, kwa sababu umekuwa na changamoto kwamba unazalisha wakati hujui hata soko liko wapi. Kwa hiyo mwishowe unakuta unahitajika kuuza kwa hasara. Kwa mfano mimi na baba zangu tulijaribu kulima tangawizi kwa sababu tumeona watu wengine wanalima, so mwishowe tukakosa bei, tukakosa mteja wa kununua tangawizi yetu. Kwa hiyo ikaishia ipo tu nyumbani. Kwa tunafanyaje? Lazima sasa hivi tunaanza kutengeneza chai, kwamba majani ya chai, kwa hamna na. Kwa hivyo ni vitu kadha wa kadha, vitu vichache tu ambavyo nilijifunza na kubadilisha mindset yangu kuhusu kilimo, kuhusu ufugaji, kama hivyo hapo ambavyo nimeelezea katika video. Pia nikukumbusha tu kwamba kama hujasubscribe katika YouTube channel yangu, please naomba subscribe, share video hii hapa, na kama kuna kitu ungependa zaidi au unaweza kukiongezea kwamba katika ujasiriamali au ufugaji inahitajika tuongeze hichi na hichi ambacho mimi sijakutaja, please kitaje katika comment bora tujifunze pamoja. Please, thanks for watching Smart TV. Tutakuja kujenga sasa nyumba ya kuishi. Sawa sawa. Maana ile pale tulianzia kwanza, ndio maana tuweke kule pembeni, hatujajua wapi zitawekwa wapi. Ya kustaafu labda itakuja huko. Hapa mlimani, maana ukiwa hapa ndio utaangalia huku, utaangalia huku. Okay. Yeah. Ndio tukao tumepanga plan hiyo sasa, sio ya leo wala kesho, haina haraka.